mikakati ya vile kazi itafanywa. Mutashikilia baba na azimio mkono. Nione tena kwa mikono, wenzangu, nasema tena kwa sababu ya kutuwezesha kutimiza hile tulikubaliana. Na hii hospitali leo hii tumesema hii hospitali iunganishwe na Kenyatta National Hospital, na ndio madaktari ambao wako Kenyatta National Hospital wao pia wanakuja kutibu wananchi hapa hapa. Nimefurahi kwa sababu tayari kuna wagonjwa ambao wametoka eneo hii. Wakati jana walisikia ya kwamba hii hospitali imefunguliwa, wakasema wanaomba watolewe kule Kenyatta waletwe mtu. Niwaone karibu na familia zao na marafiki wao. Na mambo haya yote yanawezekana kwa sababu ya vile tumeshirikiana na viongozi wa kaunti, na hapa tuko na gavana wa kaunti, tuko na mjumbe wenu wa kaunti hapa, tuko na mjumbe wenu wa constituency tuko nao hapa. Na tunafurahi kwa sababu tunafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Wenzangu, mnataka tutembee pamoja ama mnataka siasa gani ya makofi? Vijana, hakuna njia nyingine ya kumaliza umaskini isipokuwa kuwa na nchi ambayo ni stable, ambayo iko na amani, na ndio wawekezaji waweze kuingia, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Hakuna kazi ambayo itapatikana kwa nchi ambayo iko na vurugu. Na mimi nasema wanitukane, wanihulumu, mimi nasimama imara na kidete kusema ya kwamba umoja wa Kenya, sisi wote kama Azimio tutapata